بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunaendelea sehemu ya tisa katika mazingatio ya surati al-Mu'minun, na tusimama katika aya ya 29. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. نتوكا يانز آية 30. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. نا بلا شك تجيزي قصة نوح عليه السلام. نا كولينغانيا كواكي واتو مياكا 950 lakini hajapata ila idadi ndogo ya waliomwamini, na wengineo kuangamizwa na kuzamishwa. Na Mola amemfundisha kwamba umedua ya kushuka baada ya mashua yake au jahazi lake kusimama katika jabali. Wastawat ala aljudi, ikatulia na kusimama katika jabali, wakashuka. Nabii Nuh akaomba dua hii, na anafundishwa na Mola. Waqul, nasema qul rabbi anzilni munzalan mubaraka, ewe Mola nishushe mshusho uliokuwa wenye baraka. Anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin, na hakika wewe ni mbora wa wateremshaji. Naam, khairul munzilin. Hata tukaelezea kwamba katika surat Hud, baada ya kusha kutulia katika Judi, katika jabali la Judi, hapo baadaye akaambiwa, wakila paka sema, ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alaik. Madhulumomba, rabbi anzili munzala mubarakan wa anta khairu munzilin, shuka kwa amani na salama kutoka kwetu. Ya Nuhu bit bisalami minna wa barakatin, na baraka za Mola zikufikia, alaika juu yako wewe, wa ala umma min baadik. Bit bisalami minna wa barakatin alaika wa ala umma mimman maak, pamoja na watu uliokuwa nao. Shukeni kwa salama na baraka zangu juu yenu pamoja na umma wako. Alafu akasema wa umamun, na umma zijazo, sanumatiuhum, tutawastarehesha. Lakini wakifeli mitihani, wakakufuru na kunishirikisha, basi thumma yamassuhum minna adhabun alim, itawafika adhabu kali kutoka kwetu. Hivi ndivyo Nabii Nuh anavyoambiwa kwamba umma utakaokuja baadaye watastareheshwa, watapewa baraka za Mola na watastareheshwa, lakini juu ya yote haya watakufuru. Na hizi ndizo kama alivyosema katika aya 30, inna fi dhalika la ayatin wa in kunna la mubtalin, hakika haya katika haya yote yaliyotokezea, kupewa utume Nuh na kulingania watu na watu kukataa kumsikiliza na kumwamini, wakaendelea na kufuru zao na kumfanyia uadui, na Mwenyezi Mungu akasababisha maangamizi. Haya yote yaliyotokea haya, inna fi dhalika la ayat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anavyosema hizi ishara na dalili na hoja zilizobainishwa kwa hawa watu wasiotaka kusikiliza na kufahamu hoja kamili hizi, na dalili za kutosha zilizokuwa wadhih kabisa ya kuonesha ukweli wa utume wake, lakini wamefeli mtihani. Wa in kunna la mubtalin, na sisi hawa tumewatia mtihanini, lakini wamefeli. Halafu inakuja aya 31, thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, ikisha tukawaleta baada yao
قرنا أمة تزيزوليش كتك قرن بالي بالي أمة بالي بالي آخرين وانجينيو نعم نايكيو أمة هو موجة ونقصولي وهابا إكاجة فأرسلنا آية 30 فيهم رسولا نتكابليكا ميونغوني ماهو فيهم رسولا فأرسلنا فيهم رسولا منهم ميونغوني ماهو فيهم منهم katika umma huo na miongoni mwao tukampeleka mtume na kuambia ani'budullaha mu'abuduni Allah ma'alakum min ilahin ghayruh hakuna mungu yote anastahili kuabudiwa ghairi ya Allah afala tattaqun hamuogopi nyinyi na huu mfumo huu ndo ule ule umma baada umma lengo ni lile limoja kumwabudu Allah na kumtii na umma unafanya kama waliofanya wale kuasi na kufanya madhambi na kushirikisha na ndio ukitazama aya 32 malakum min ilahin ghairu hamna mungu mwingine anastahili kuabudiwa ila yetu Allah afala tattaqun hamuogopi nyinyi nenda kwenye aya 23 utazame ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه تمن بلك نوح تمن فن يمتومك وقومك فقال يا قوم هكا أنبياء يا قوم عبد الله معبدوني الله ما لكم من إله غيره أمنا منك ونستيك وعبدوك وحق سبك وإيه أفلا تتقون همتاكي نيكم متى مولا قول كتك نوح فقال الملأ الذين كفروا من قومي ما هذا إلا بشر مثله wale vigogo wa kaum wale walisema si chochote ile binadamu kama nyi mtu tu kama nyi basi yuridu na tafadhali alaikum hata kujiona yeye bora kuliko wengine kutoa amri na asikilizwe na atiiwe hapa farsalna fihim rasulan minhum katika mufasirina wamesema hayo huyu ni Hud baadaye kupelekwa katika kaumu yake farsalna fihim rasulan minhum na akaambia ani'budullaha malakum min ilahin ghayruhu hamuna nyinyi mola mwingine anastahili kuabudiwa kwa haki ila yeye afala tattaquna hamuogopi nyinyi hamumchi waqala almalau min qaumihi alladhina kafaru wakasema wale wenye sauti na wenye kauli wale waheshimiwa wale wenye kusikilizwa almala min qaumihi katika kaumu ya Yahud الذين كفروا ولو كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وككنوشا هم كتانوا آخيرا كففوليوا نكسماما بلي حقنا حسابنا بيبنا موتو ومكنوشا وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون هي آية يا 33 بعد كوناصح أكوان بيه ومعبودو مولو حقي لكن كما ليبو دستوري ولو أكوبو كتكوات واكي كما أكوبو كتكوات نوح نوكوبو كتوهودي بيبو wale wakubwa walisema nini ambao waliokufuru wale alladhina kafaru wakadhabu bilqa'il akhirah wakadhabu bilqa'il akhirah wakakanusha mkutano wa akhira hawa waatrafnahum fil hayati dunya Allah anasema waatrafnahum tumewaacha waishi katika maisha ya taraf ya deko tukawadekeza kwa starehe في الحياة الدنيا katika maisha duniani bila shaka ukimzoeesha mtu kamstareesha na kachezea mali na kustarehe za kidunia za hali ya juu kabisa mtu huyu si rahisi kurudi kwa muda wake hawa amejekezwa kustarehe katika maisha ya dunia bila shaka hako tayari kuacha maisha waliozoea na kufuata amri ya mtume Yahudi aliyokuja watafnahum fil hayati dunya mtihani mkubwa hii tarafi waliopewa mali
na starehe za kidunia hizi watrafu nao filhat dunia, bila shaka wamesema kuhusu huyu mtume wao Hud, ma hadha illa basharun mithukum, huyu si chochote, huyu si chochote ila ni binadamu kama nyinyi. Huku ukenda kwenye Nuhu wamesema hivyo hivyo walilmalau, ma hadha illa basharun mithukum. Hapa akasema yuridu an yatafadhal alaikum, anataka kujiona yeye bora kuliko nyinyi, yeye kwa yeye ni afadhali mbele yenu, yeye ni bora, yeye mwenye kutoa amri, yeye asikilizwe, yeye nini, na ilhali amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini wamegeuza kama kwamba anataka ukubwa, anataka ubora, anataka kujisifu, anataka kujivuna. Naona haya maneno walivyogeuza hawa. Hawa kadhalika, moja katika njia mtu kumchagulia tu sikitaka kumtukana, sio kitu cha mwanzo. Unapinga utume wako, unasema yeye kama nyinyi. Wamesema nini? Watrafnam fi lhayati dunia, tumewastarehesha na kuelekeza katika maisha dunia. Wamesema ma hadha, kuhusu mtume huyu, huyu si chochote ila basharu mithlukum, binadamu kama nyinyi. Lakini hapa amesema yakulu mima taakuluna minhu, huyu mtu anakula kama nyinyi mnavyokula, anakula mlacho. Wayashrabu mima tashrabun, na anakunywa mnywacho mnayokunywa nyinyi, naye pia anakunywa. Kitu gani tofauti baina yeye na nyinyi? Kwanza hii ni hoja yao ya kumdhalilisha na kutaka kupinga utume wa huyu mtume aliyokuja naye ni Hud. Halafu tena kutokana maneno wanayosema wanatafuta kuyapinga kwa kusema, anasema nini? Walain ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Walain ata'tum basharan mithlakum, ikiwa nyinyi mtakaa mkimtii mtu kama nyinyi, na nyinyi ni bora kuliko yeye. Tazameni hali zenu, nyinyi bora kama nyinyi, mtamtii mtu kama nyinyi akakuletea maneno msioyajua, innakum idhan la khasirun, mjue kwamba nyinyi mtakuwa katika hasara, mtakuwa hasarani. Innakum la khasirun, mtapoteza starehe zenu. Halafu tena wanatafuta yale alikuwa akiyasema. Amesema nini? Ayaidukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idhama annakum mukhrajun, ayaidukum. Hivyo yeye anakuahidini eti nini? Annakum, ya kwamba nyinyi, idha mittum wa kuntum turaba. Wanaleta hizo hoja zao, namna gani wanavyozi pamba. Anakuahidini kwamba nyinyi mtapokisha kufa na mkawa udongo, turaban wa idhama, na mafupa. Annakum, ya kwamba nyinyi, mukhrajun, ya kwamba nyinyi mtatolewa tena mje kuishi tena. Haya ndio nakuahidini, hatujasikia kwa wazee wetu kama haya. Kwa hivyo hapa, ili kuvunja watu wale wasimwamini kabisa mtume, akasema haihata, haihata lima tuadun, haihata, haihata, vyako mbali kabisa na ukweli, hayawi kabisa hayo, hayawi, hayawi, haihata, haihata lima tuadun, hayo ambayo mnaahidiwa yako mbali na ukweli, hayawi kabisa. Na ukitizama maana neno haihata, yani baud, iko mbali sana na ukweli. Haihata ni kuwatanabahisha watu kwamba mnapoteza wakati wenu tu, mkitaka kuingia katika mambo sikuwa na faida, achana naye huyu, mtafufuliwa, mshakufa, mshageuka udongo, mshakuwa mafupa, mtarejeshwa kweli. Yako mbali na ukweli hayo mambo, msikae mkaendekeza hayo.
haihata haihata lima tuadun, kwa hayo mnaoahidiwa. Kwa hivyo msimsikilize. Hivi ndivyo walivyosema hawa wakubwa wa kaumu yao, wakaambia, in hiya ila hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimabuthin. Hivi ndivyo walivyoshikilia, wakasema, in hiya ila hayatuna dunya, namutu wa nahya wama nahnu bimabuthin, kwamba haya si maisha, hii haya si chochote isipokuwa maisha yetu ya duniani. Tunakufa na kufufuli, na tunakuwa hai na kufa. Na hapa ni tunakufa na kuishi. Hapa imetanguliwa na mutu wa nahya, tunakufa na kuishi, yani tunaishi na kufa mwisho. Ndio maana moja, wama nahnu bimabuthin, wala hatutafufuliwa. Hivyo kutilia nguvu maneno hayo hawa wakubwa ili kuwapoteza. Ama kuhusu huyu mtu, aya 38, in huwa ila rajulun iftara ala Allahi kadhiba wama nahnu lahu bimuminin. Inshallah tuendelea katika darsa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.